Kwa majina ni Lawi Kipchumba Talam, MCL Mbusquin, na majority leader katika Baringo County Assembly. Leo tumeweza kuona ya kwamba machine moja hapa ambaye ni grader imeweza kuwasili. Bado tunangojea machine zingine ambaye kati ya hiyo machine ni tunangoja roller, tunangoja lori ine aina ya Shackman, tunangoja excavator na pia low loader ya kubeba hizi machines kutoka eneo moja hadi nyingine. Kama MCS wa Eldama Ravine County vile tulivyoelewana awali, na kila ward ikatoa pesa milioni 25 ya kununua hizi machines. Pia tumeweka mikakati ya kununua maram ya na mafuta pia, na pia wages ya wafanyikazi kwa kufanya kwa haya machine. Tumekuwa tuna changamoto ya mambo ya corona, kwa sababu hata yale machine yamechelewa yako nyuma, ni yale yanatoka China, na ilipofika Mombasa ikabidi wafungiwe 14 days because of corona. Lakini sasa already wameleta tayari, iko kwa yard Nairobi, na tunangojea ideliveriwe upande wa Eldama Ravine. Tungefanya pia launching, lakini kwa mambo ya corona pia imefanya ikakuwa ngumu, mambo ya social distance, mambo ya kutangamana na watu, mambo ya mamikutano vile serikali ilivyokataa. Otherwise tungefanya mkutano ya kulaunch machine haya. Lakini baada ya haya mambo yote ambayo tunatumaini ya kwamba itaisha, baada ya mambo haya yote tutaweza kulaunch. Ndio maana wakazi wa Eldama Ravine waone ya kwamba pesa yao ile walitenga kwa financial year ya 2018-2019 imefanya kazi, na tumewaletea machines ile yenyewe. Kama mnavyoona machine yenyewe ya grader ni Komatsu, ambaye kwa ukweli ni machine ambaye ni quality na iko na life ya kutosha, inaweza dumu kwa muda mrefu.